Naomba Wakristo na Waislamu leo tupate faida, tujue kweli nani ana dini ya kweli na nani ana dini ya kichina china. Make lazima sasa hivi mambo yaingia mchina mchina hapo. Inawezekana dini za kichina china zimeanza kabla za wachina. Suleiman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أما بعد watukufu ndugu zangu waislam na wale ambao hawajabahatika kuwa waislam, mada kama ilivyotangazwa, nani mwanzilishi wa Ukristo kati ya Yesu na Paulo? Mada zimezungumzwa, mwalimu aliyetangulia upande wa Uislamu kashaweka wazi, kamuingiza Paulo pale kwa ushahidi wa maandiko, na bahati nzuri hawakupinga. Lakini mimi nitaanza na Qur'ani kwanza kama utambulisho. Sura ya pili aya 135. Tanza na Qur'ani kwanza. Sura ya pili aya 135. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Na wakasema Mayahudi kuambia Waislamu. Yaani mfano hapa kulikuwa kuna hoja, Mayahudi nao walikuwa na kawaida ya kuambia Waislamu. Kuambiaje? Kuani Mayahudi mtaongoka. Unaona? Kwa hiyo mfano hapa, bimaana haya tunayozungumza na wanayozungumza kule, kila mtu anapima wapi nifate. Kwa hiyo Wayahudi nao washai kuweka mjadala na Waislamu. Wakawaambia Waislamu, kuweni Mayahudi, yani Judaism, mtaongoka nyie. Ehe. Na wakasema Manasara nao kuambia Waislamu. Wakristo nao nao wanatangaza tenda, wanatuambia sisi Waislamu, mwalimu aliyemaliza kule, ya kwamba au kuweni Wakristo mtaongoka. Au kuweni Wakristo mtaongoka. Haya ni maneno alisema na Wayahudi na Wakristo. Kwa hiyo tunaendelea. Endelea. Sema wewe Muhammad. Bali tunashika mila ya Ibrahimu. Sisi Waislamu huku tunashika mila ya Ibrahimu. Ehe. Aliyewacha dini za upotofu. Kwa hiyo dini hizo ya Kikristo, ya Kiyahudi, dini zote kwa mujibu wa Qur'ani za upotofu. Sio dini za Mungu. Maliza. Akashika dini ya haki. Kwa hiyo dini ya huku ya Uislamu ndio dini ya haki. Kijana akaleta kejeli. Oh, haki unaweza ukaitafuta mahakamani ukaipata. Sio kweli. Tuyaulize maandiko, funika Qur'an. 17:15 mithali. Sikiliza jibu hilo. Umeyachokoza mwenyewe hapo. 17:15 mithali inasema. Inasemaje? Yeye asemaye kwamba asiye haki ana haki. Sasa yule anayesema kwamba asiye na haki ana haki, naye asemaye kwamba mwenye haki hana haki. Sasa wewe uliyosimama, wewe kafiri, ukasimama pale ukapinga kwamba mwenye haki hana haki, maana yake hao wote wawili watafanyaje? Ni chukizo kwa Bwana. Waislamu takbir. Sasa wewe unajitafutia laana ya Biblia, ndugu yangu. Kafiri mkubwa. Kwa hiyo baada ya kufafanua andiko hili, ni kwamba kwa mujibu wa aya hii wewe ni mpingaji, kwa mujibu wa aya hii. Kwa hiyo aya hii nasema wewe na mwenzio wote chukizo kwa Mungu, wote wapingaji, ndio maana ya kafiri. Kwa hiyo baada ya kugundua hilo, niingie katika somo moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya kugundua, hebu tuangalie maandiko, msomaji. Kwamba nisomee kwanza sura ile ya 23 aya 9 Mathayo. Tumuulize Yesu kwanza. Sura ya 23 aya 9. Naam. 23 aya 9 Mathayo. Inasemaje? 23:9 Mathayo inasema, kwa wenye kuandika inasema. Naam. Wala msimuite mtu baba duniani. Kwa hiyo Yesu kashai kuonya wanafunzi wake, msimuite mtu baba duniani. Endelea. Maana baba yenu ni mmoja. Yesu anawaambia wanafunzi wake, maana baba yenu ni mmoja. Ehe. Aliye wa mbinguni. Aliye wa mbinguni. Yesu akawa namkusudia Mungu. Neno baba lina maana yake maalumu. Sio mada ya leo. Tumuulize huyu Paulo, mwanzilishi wa Ukristo, alielewa mafundisho ya Yesu ili awe mabwana. Anasema Yesu kaanzisha Ukristo, kwa hiyo Paulo kapata Ukristo. 5 Nisomee sura ya 4 aya 15. Nini? 4:15 Wakorintho wa kwanza.
4:15 Wakorintho wa kwanza. 4:15 Wakorintho wa kwanza. Naam. 4:15 Wakorintho wa kwanza inasema kwa wenye kuandika. Inasemaje? Siandiki haya ili kuhatarisha. Bali kuwaonya kama watoto ni wapendao. Paulo anasema siandiki haya kwa ajili ya kuhatarisha, ila kuwaonya kama watoto ni wapendao. Maliza. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, Paulo anasema ijapokuwa nyinyi mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Hamna baba wengi. Maana mimi, mimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya injili. Waislamu takbiri. Wakristo wameshangilia, wamekubaliana mimi kwamba Yesu kakataza msimuite mtu baba. Paulo kaja kutangaza yeye ndio baba wa Kristo. Inna lillahi. Kwa nini wameshangilia msomaji? 13:5 Matendo ya Mitume Mplimato. Soma sherehe yake moja kwa moja. Shangilieni na hiyo sasa. 13:5. Naam. Juu kwenye alama. Soma. Inasema, kwa mara ya kwanza, Luka anamtaja Sauli. Jina la Kirumi. Paulo. Jina ambalo litatumika toka sasa. Ndio. Luka toka sasa anamweka Paulo mahali pa kwanza badala ya Barnaba. Kama kiongozi. Ndio. Na mkuu wa utume kati ya wapagani. Waislamu takbir. Anayesema maneno haya, Paulo ni mkuu kwa wapagani wa Kristo. Anayesema maneno ya kweli mkono juu. Anayesema maneno haya ya kweli, Paulo ni mtume kwa wapagani mkono juu. Si watu wamenyuti hapa. Sasa mlikuwa mnashangilia nini? Kwa hiyo baada ya kuona andiko hili, tumegundua ya kwamba kwa mujibu wa hapa, Paulo ni mtume kwa wapagani.